mbona tusikupatie support ndio hata wewe mwenyewe siku nyingine utatufanya nini uendelee kutukumbuka vile unatukumbuka. Ona kawajibu hapo. Ave the is the upper Yamenderia. Yeah. Alisaidiwa na nani? Na alikuwa anapigwa na kina wakora wengi wamepanga wakora. Wamepangana wa mkuu kasipani. Alisaidiwa na nani? Deputy President. Yeah. Kwa sababu ni mtu alikuwa anauza sijui nini. Kwa sababu ni mtu hana jukali. Eti ni mtu ya jukali. Lakini sasa si ni mbunge. Sahi ni mbunge. What is the difference? Unatoa watu chini, bottom up. Juu jana uliona. Jana uliona huko Bomas. Sisi ndio tulikuwa wadosi. Hao wengine wako huko kwa simiti huko chini. Sisi tumekaa huko na watu na waangalia. Bottom up. Watu wa chini pia watusikie. Hata sisi pia we are part of the citizen. Yeah. Sasa hii maneno ya wengine wanataka tu to support for media moja, mbili, tatu. Hiyo kwa nini? Yeah. Ile ilituonyesha hata sisi kumbe kuna uwezekano. Yeah. And His Excellency, yeah. I received several calls yesterday. You made my day. Sasa hii najulikana Kenya mzima. Ule sponsor wa William Ruto. Yeah. Ule kijana mpaka nikazima simu. Sasa sisi mimi nige kuomba unipatie ruhusa yako. Na sijaanza leo. Mimi nikienda huko chini kwa ground. Sitaenda kama uchia. Nitaenda kama His Excellency William Samoei. Thank you. Hakuna shida. So asante sana. Nawatakia heri. Enero kama ye. Yes. So nawatakia heri kwa kila kanyana. Andate. Andate. Andate.